Koya kere kiromanirio county near Narok. Mama fire. Mutogoria wa azimio la umoja Raila Odinga na mutaithia wake Martha Karua magomani yerorero wa magi shikoini kia loita ishirarere gio karere dereti ya migoda na odhokage wa mutito wa loita na mawe shashete. Forest hii imewekwa na babu zetu kinolanana kinosendeu na viongozi. Hata sisi viongozi wa sasa na iminengi hiyo itabaki milele daima. Mukipigia huyo mwingine, hii msitu yenu itakuwa imeenda yote. Afadhali mimi niende niuze mandazi kibira, lakini mau ihifadhiwe. Yekarogeke kira kira hire hamwa minister wa mare maturigi sheiri ya Keriako Tobiko mhorani wa gituru wa keo governor Moitarero Rekenta senator le dama o rekina katakati kato goria agero reini wa okafi kigu idhane iri ego tile muhaka oko hutio Odinga na Karua makiwa go tile mehango yawe dia ona kana odho kage ego dhye nabere reuna magekana yuki adhirikari. Na your excellence na kuomba tu muambie cabinet secretary wa land hakuna approval ya land hapa itafanyika. Ardhi mingi tayari imekuwa imeshanyakuliwa kule. Sasa wanafuata nyinyi mpaka hapa nataka kunyakua ile kidogo ambayo imebaki naye hapa. Sasa mnasema wanapima wakati huu sio? Si wanapima? Eh. Sasa mimi nasema stop hasa sasa hivi. Mtasikia kesho. Hiyo maneno yatasimamishwa kesho. Ego kireo guote tiwa muaho amuni ni wa president guatano inea Kenya Kwanza ni yoko midhetio na ajirane nea tetiku magishiogeki ona jawame ya kayakeo makiwa gotire ona umewona neti ya jeda yako gashidhia meikarire ya arorire wa ukafi. Morega adwaito mwekuo damwera mama motiga iteto kionoria momenye ihidarere Centro yote kana Mount Kenya yote. Yugete raisi watano watakuwa ni Raila, Amolo, Odinga. Hello. Wizi na hujuma ya mali ya umma. Pale wanaenda wanapenya na wanatoboa na wanarogote mali yetu. Mimi ndio nimekaa kamiti, nimekaa Naivasha, nimekaa Manyani, nimekaa Shimulatewa. Hata wao watakwenda kuonja huko waone iko namna gani. Kaunti ya Narok ni ya mwanya fururine kuna kishuji kia mutito wa mau na mutito wa loita. Ile kaunti ine nori ubotu ya azimio kika ugiteri wai humoishishia mai. Ugekinya nilato gori ya azimio kuma governor ginya ya MCA magidhuru. Wamekosea uhuru heshima kwa muda mrefu. Wamekosea baba heshima kwa muda mrefu. Sasa juzi wameanza kusema mama huyo. Wajue mama Martha Karua ni moto ya kuotea mbali. Mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya kazi, bei ya chakula, kila kitu itakuwa sawa sawa. Naona nimerembeka. Girifo tera Kameme TV retore kwa ni mwaura wa dongo.